Umetoka nikuambia aje? Kupanga nini? Umepanga na nani? Sasa pia umetoa pembe, makucha, eh? Naongea na unaongea. Hmm? Unajisikiza vile unasema kweli? Oh! Unajisikiza vile unaongea? Hey! Umepanga na nani? I'm talking, you are talking. Sasa umetoka hapa, umeenda meeting eti ukuje unifukuze. Sasa sikia, sikia. Kama nguruwe. Eh? Shambani uendi? Kazi nukatu hapo we? Nakuja. Mamba mapenzi ilishaisha. December imeisha. Hii ni Januari. Tafadhali nenda kwenyu. Sikutaki hapa kwetu. Beb. Ray. Yes. Ebu kidogo. Naona kumekucha. Yeah. Sasa subiri ushajiandaa. Mimi niko naenda kidogo jua kali. Yeah. Ukifika tutaongea kwa simu. Yeah. Asalama. Oh. Aya, tutaongea. Poa. Bye. Bye. Nitakumiss. Hata mimi. Haya. Sawa. Watu wengine hata. Yana nadhani mimi niko hapa ani date. Anichezea alafu aniwacha ati mimi atibai enda Christmas imeisha nani mimi anaenda akuja hapa anipate tu hakuna mali naenda sasa ndiye atajua mbivu na mbichi atienda niende wapi siendi mali Eki wadai bwana ikiwa hii life ni Na bada ujachanga hii mtoto. Na punyi. Sina we. Njogu. Bana. Ay, Nairobi. Watu wa Nairobi acha kwanza kopeza. Ya ngoja. Tulia. Najua jamaa. Ile dance jana bwa. Ile jana? Ile kwa tunaanzia Januari sasa tunaanza Januari ile. Dance. Mi bwana unajua sinajua tu. Mi sikuwa ndikaona mgeni. Mgeni. Sasa bwana. Ali mifaya vizuni kwa pata hapa. Bwani, shida iko wapi? Bwana? Wanasema kidagaa kimemuozea, sasa kidagaa kimeniozea. Kiaje? Omena? Kidagaa omena. Kiaje? Ule mrembo. Kuja kunitembelea December. Yupi? Yule ka beautiful ka, ka light skin ka. Wai, oh. Unaka... Kale kashemeje kale kwa hapo juzi. Njo huyo. Ame. Nyinyi mwache kunichanganya kaa kideri bwana. Ah. Sema tu kweli ni nini haswa unaongelea? Apunyi. Shida kuna kwa mbiombia ni bado story ndio naanza. Ushaanza kukunya kunya ndani ya story. Na hiyo ndio maana kwa namwambia tumekaa sijakimbia. Mimi ndo mwenye story au wewe? Wacha kuwa kimbele mbele, wacha kwanza. Ah, mwenye story nani? Ni wewe dakika. Ni mimi sijakimbia. Sasa bwana. Eh. Yule msichana. Fair. Naacha fair kila siku. Aende. Nikienda? Wewe. Ani? Amekwama kama pale kama poli ya stima. Mwanaume mzima, mwanaume mzima kama wewe unakuja mahali penye sisi wasee tuko, unaanza kusengenya bibi yako. Huyo ni bibi yako, mimi najua ni wewe. Gani wasee gani? Sasa unakuja kusengenya hapa bibi. Wewe, huyo ni bibi yako. Kama umeogopa maisha bwana sema tu. Unaenda tutakusaidia kama nikukuchangia hata 5000. Tulia. Ile ilikuwa December. Sasa hii ni January. Na vile babaka alilinda mamake. Sasa ni babake. Yeye ni baba. Yeye ni baba. Wewe unataka kuogopa maisha na babaka alivumilia akakulea hadi ukatoshana. Oh bwana. Hata unapita bwana. Sawa sawa. Simeona huyo jamaa. Ani jamaa anaona hivi. Ni kama akutakia. Under 12 years. Wewe wapi? How can I marry bwana? Wewe una uko na nini kama nyazi hivi bwana? Acha bwana, acha kutuletea bwana. Sasa nimekataa. Hata mimi kana mshinda miaka. Nimekataa. Simedana nishindia miaka 12. Kama umeogopa bibi, utazaje ule watoto? Watoto. Mimi bwana linda huyo bibi ni wako. Acha nikwambie. Wanasemanga ujana ni moshi. Kuja mifupa kama bado meno hii. Sasa wewe ni mifupa? Mimi ni mifupa navunja. Meno bado iko na anakula. Nakula. Wapi? Kama umeshindwa kazi sema. Huyo msichana mzuri kama huyu anaanza kumsengenya nyonyonyo. Bana umati kama haufai kuongelea huyo msichana. Huyu jamaa anataka kuharibia muda. Kitu yenye ufanye. Wenda. Fika kama umetoa sura. Unaona simeni? Mm. Naona napunyi. Mm. Tunafaa tumtoe kwa hii chama yetu ya mabachela. Kabisa. Wewe angalia mtu mwenyewe anaweza kupea advice. Sasa wewe mtu kama wewe tu unakuja huyo jamaa kupea advice.
Unasema anataka kuona jioni kwa chama. Mkachi. Sasa nitakuja. Babu ngoja. Ule umetoka nyumbani? Anti yako amekuwa? Alikuwa anaosha nguo. Alikuwa anafua? Sasa wewe utakuwa sema. Sawa. Bwana mimi nimejua tu jamaa mwa bwana. Ni nini unasema? Hakuna kuoa hapa. Hatuwezi kubali. Sasa bwana. Unaona? Kama mwanamke ni kiburi. Sasa unakuja kututafuta hapa maneno. Kitu yenye nimejua umekuja kutafuta hapa maneno. Umetaka kujua yenye inatoka kwa midomo yetu. Sasa maneno. Unaona sema hilo? Huyu na ponyu huyu akona shida. Kama sasa umefika kuoa. Lini babaka ataonako mjukuu? Uone kubadilisha duku wewe. Simedu. Simedu. Tunajua mimi na wewe ni rafiki wa chanda na pete. Kabisa kwa kidole. Kwa kidole. Sasa acha mimi niende. Ni deal na huyu mwanamke. Unajua tena ngumi niko nazo mwanamke. Nilikuwa nimeambia Sara alikuwa anafaa kuje. Sasa nani? Hiyo taishi. Sasa unajua hata nimemdanganya siku huyo bibi mwenye umooa. Tulia kwanza umooa. Tuache kupinga umooa. 100% umooa. Na kama hujaoa, kama hujaoa, kama una sufuria sema tutakupea. Kama una pesa sema tutakupea. Acha niende, naenda kutoa nguo. Acha na watu nakuletee. Acha niende. Sasa unadai huyo mtu mwenye anakaa kama mama huyo mwenye anakupea. Angalia amesonga. Kuna wanawake? Hakuna tofauti. Sasa wanawake mimi nimejisonga kama huyu jamaa. Angalia watu wengineweza kupea advice bwana. Acha niende. Wewe mwanamke bwana. Simedu. Kabisa. I am going to do the do. Mimi natoa ngumi kwa mpesa na kuja nazo. Acha mimi niende ni withdraw. Mimi naenda ku withdraw ni. Tai kunjo kwa bank. Usiongee. Sasa hata watu wengine ninakaa nao. Acha niende. Sasa wana huyu. Wewe ni mwanamke, Hakuna kitu kama hiyo. Hebu nikuulize, hii ni nini yenye umefunga? Alafu pia wewe unaongea mahali penye wasee kama sisi tumekaa. Wasee. Uko na bibi? Uko na ndevu. Uko na bibi? Sasa niko na bibi. Huyu atende na watoto wawili. Na wewe uko na bibi? Kusaka kila siku. Hebu angalia. Sasa ukifanya hii bibi yako atafanya nini? Waje nikwambie. Wewe ulifukuza wako. Don't you misbehave bwana. Hakuna kitu kusumbua watu hapa. Bibi anjuguna lazima aende. Hapana kuleta mchezo. Anti. Yes. Hey, babu mambo? Tukoaje? Niambie. Anti acha nikupatie uhondo. Uhondo gani tena wewe mtoto mdogo? Njuguna. Njuguna. Njuguna amefanya nini? Ampanga kukupiga kukufukuza. Ati kunifanya aje? Kupiga kukufukuza. Anapanga kunipiga kunifukuza. Sasa waacha arudi anipate hapa. Asanti. Sante kuniletea hiyo habari, sawa? Ati Njuguna anapanga kukupiga kukufukuza. Mimi hapa. Wacha akuje tukutane. Ngoja. Usiende. Angalia tu yeye nimeona, aki usiende. Mimi siendi, sawa? Acha huyo Njuguna akuje hapa ndio tukutane. Chakula kwa zinakuanga tamu. Na tutakula mingi sana, sawa? Mimi bado niko hapa. Acha Njuguna akuje, atajua mimi si mwanamke mwenye anafikiria. Nadhani watu tumekaa hapa hatuna nguvu. Nitampiga. Haya. Acha akuje tukutane. Ana naweza sema aje aende. Alafu naona amekuwa mangu zangu. Mimi sijafika kuwaya ma under age 12 years. Aende. Hata kwanza hisi muite babe. Ray! Out of my house. Wewe mbona unanipigia? Sasa hata sikuita mambo ya babe, sijui babe, mambo ya babe iliisha. Ngoja kwanza. Sikiza. Nishapata information. Tulipanga aje? Sawa. Tulipanga. Nimetoka hapa nikuambia aje. Kupanga nini? Umepanga na nani? Sasa pia umetoa pembe, makucha, eh? Naongea na unaongea. Unajisikiza vile unasema kweli? Unajisikiza vile unaongea? Umepanga na nani? I'm talking, you are talking. Sasa umetoka hapa, umeenda meeting eti ukuje unifukue kukupiga, nitakupiga. Yaani unadhani mimi nacheza na wewe? Unadhani mimi nacheza na wewe? Ai. Unadhani mimi nacheza na wewe? Sasa hapo unajua kitu sawa. Wananiua. Napunyua naniua. Nasema ingia hapo ndani. Napunyiza ina. Ingia hapo kwa nyumba. Hapo sasa unyo unapanga ukuje na usijui. Napunyua. Wewe njuguna wewe. Napunyua kuja. Bado hujanijua vizuri. Acha nikwambie. Hujanijua vizuri. Piga. Wewe unaona? Msaidie mkumpe. Wewe unaona?
Babu, kuja. Vile umetukuta pale na punyi. Eh? Naongea na unacheka. Vile unakuta pale kama tumekaa. Na msanii wako, eh? Umeenda kambia ajira hii. Eh? Hango mbondwa. Nyo. Eh? Yani. Sikia. Unanisikia vizuri? Kumbafu. Kuja.